Kwa kweli huko mtaani tunavokopa hivyo kausha damu, wakati mwingine tunadhalilika kwa sababu unakuta mtu rejesho ni la kila siku na mtu siku hiyo labda hujafanya biashara. Hujafanya biashara na wao hawaelewi wala wafanye nini, wanachokifanya wanakuja saa nyingine kutuchukulia vitu vyetu ndani, wanatutolea vitu. Kwa hiyo kwa kweli huu mkopo wa Azania na 1% ya mwisho wa mwezi kulipa marejesho, wanawake tutapumua kidogo. Mikopo ni huko mingine ni 1% ni kubwa. Mfano unakopa labda 100,000 lakini unarudisha mpaka 150,000. Ni hela nyingi. 50,000 ni hela nyingi sana kwa mwanamke ambaye tunafanya biashara ndogo ndogo. Lakini kwa mkopo huu utatunyanyua, tutanufaika na tutapumua, angalau na afya zetu zitatengemaa, kwa sababu muda wote tumekuwa tunakimbizana, mara hao wanakuja, mara hatupo, mara tunaweka dhamana saa nyingine vitu vyetu vya ndani. Unakuta ushanunua TV yako, labda kitanda chako, umeshindwa kurejesha ule mkopo labda siku 2 siku 3 au saa nyingine hata wiki, tayari wameshakuja kuchukua vitu vyote vya ndani, tayari unarudi tena kuwa maskini, unalala chini. Kwa hiyo kupitia zoezi hili tunashukuru Mungu na sisi tutapumua, tutainuka kiuchumi na tutakuwa na afya kidogo angalau zilizokuwa zimetulia. Huko mtaani tulikuwa tunaumia sana na hiyo mikopo ya kausha damu na nini, lakini hapa tumeona mkopo wao ni mzuri na kwa kweli tutajifunza na utatutoa tulipokuwepo, tutafika mbali. Nawashukuru sana wanawake na Samia wilaya ya Ilala na niwapongeze kwa zoezi hili ambalo wamekuja kutupa sisi wananchi wao elimu wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndo tunalea familia, ndo tuna majukumu ya kuangalia watoto na kufanya pia shughuli za kiuchumi. Kuna mikopo ambayo sio rasmi tunateseka nayo sana, maana ukifika kule unaambiwa lete hiki, lete kile, kitu ambacho hata ukikamilisha hivyo bado unakuwa ni mlolongo mrefu. Lakini pia kuna ule mtu umekopa katika biashara, unaweza ukayumba, ni vitu vya kawaida, lakini unaweza ukakuta kwamba umekuja umetolewa magodoro nje, mtu kachukua vitanda, kafanyaje. Sasa unakuta kama sisi wanawake wajane, mtu akishachukua vile, hapo tena chumba kinabaki cheupe, kuna kushoto wala kulia. Lakini mimi natoa wito kwa wanawake wenzangu na hizi taasisi ambazo zinazokopesha pesa, mimi nafikiri pia wajaribu na wao kuangalia hali halisi ya mazingira, kwa sababu hata wafanyabiashara wenyewe wakubwa nao pia wanayumba. Hivi ni vitu vya kawaida kwenye biashara, lakini inapofikia mtu unamtolea mama, unatoa vitanda, unakuja unatoa vyombo, unamwacha kama, yani mama unamfilisi, anabaki kama alivyo. Mwananchi kwanza mpe elimu, ukishampa elimu, ukihakikisha kweli huyu ameelimika vizuri, ndipo utakapoweza kumkopesha. Lakini unakuja tu mkopo leo na kukopesha leo, kesho unaanza kulipa, hakuna elimu yoyote inayotolewa. Ile pia ni kikwazo sana kwa wafanyabiashara, au kwa kina mama ni vikwazo vikubwa sana, kwa sababu kuna wafanyabiashara wa aina tofauti tofauti na viwango tofauti tofauti. Wako hawa wa hali ya chini, hali ya kati na wale wafanyabiashara wakubwa. Lakini sasa wakija kukopesha, unakuta mtu anachukulia ile mazoea kwamba hii ni biashara, yani mfanya biashara wa hali ya juu, lakini hawezi kuelewa kwamba huyu ni mfanya biashara wa kati au huyu ni mamalishe ama ni vipi. Basi anapeleka vile vitu ambavyo kwa kweli hata kiubinadamu sio ustaarabu. Karibu, majina? Kwa majina naitwa Jacqueline Peter Simba, ni mwenyekiti msaidizi wanawake na Samia kata ya Kivule. Na siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 3 tumepata fursa ya kukutana na benki ya Azania kwa ajili ya wanawake na Samia kupata fursa wilaya ya Ilala kusapoti wanawake na Samia, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake wanalizwa kwenye mikopo ya tofauti tofauti, mikopo isiyo rasmi. Kwa hiyo kupitia mkono wa Mheshimiwa Rais, wanawake wanaenda kupata mikopo ambayo ni ya uhakika. Kwanza unapochukua ule mkopo, huu ina amani, kwa sababu yani hawana huruma. Sawa, siku za mwanzoni unaweza kurudisha vizuri, ukarudisha vizuri, lakini sisi ni binadamu, kuna siku unakwama. Siku ukikwama jamani, ni heka. Yani ni heka. Wanakuja kukusumbua, wanakuja kukuchukulia vitu, wanafanya nini, yani huna amani.
kina mama, wanawake wenzangu wote kwa jumla, watu tunaohitaji mikopo, twende kwenye sekta rasmi, tusiende kwenye sekta hizi za makampuni kudhalilishwa ovyo. Kwa kweli ni aibu. Wanawake hawa ni wajasiriamali, wanafanya biashara mbalimbali kuanzia kina mama lishe, yani biashara mbalimbali ambazo wanazofanya kina mama wanawake na Samia wanachama hao. Wamelia muda mrefu, wanataka mikopo. Kila wanapokwenda mikopo ya kausha damu inawasumbua. Sasa hawa marejesho yao ni kwa mwezi. Sasa tumewakaribisha kina mama leo wapate semina ili mradi wapate kukopa na kuongezea mitaji yao, waendeleze maisha ya watoto wao, kusomesha, kutunza familia zao.